we are launching the distribution of tracing links. As you all know, that one of the mandate of KVDA is conservation to mitigate against climate change and effect of climate change. So this particular financial year, we are launching the distribution of 1.5 million tracing links, mainly among schools in this particular region, covering six counties. We are planning to distribute 300,000 seedlings. Today we are at Nasokol Secondary School, primary school, specifically to launch the distribution of the same. And this will go a long way in terms of mitigating the effects of climate change and improving livelihood, because we are also farmers who rely from this particular region, who rely on trees purposely for timber and for firewood. So basically, we are here to launch the same and ensure that as the rains continue, then more schools will come and pick the seedlings and ensure that the same is planted and grown. We are continuing also to implement the directives of our president, William Samoei Ruto, of planting the 15 billion trees in 10 years. And as an authority, we have put a priority to continue achieving the targets. And today we are in Nasokol Primary. We have brought and planted. Today we are doing about 300,000, and we are going to supply also to the community, the nearby schools, and we are going to promote each and everyone to continue with the effort of conservation to protect our environment and to protect Kenya. Siku ya leo kwa furaha nyingi sana kushukuru hili shirika la kiserikali KVDA kwa zawadi ambayo umetupa kama shule kwa kutupa miche zaidi ya 3,000. Tumeweza kupanda huku shuleni. Mimi ninaamini kwamba baada ya miaka michache kutoka sasa, hiyo miche itakuwa miti na hatimaye itakuwa rasilimali kubwa sana kwa hii shule, na itaweza kufanya kazi nyingi bali na kutunza mazingira. Kwa hivyo mimi nataka kutoa ahadi yangu kwamba kama shule tutaweza kutunza hii miche na hatimaye itakuwa miti na itachangia pakubwa katika kuboresha mazingira bora katika nchi yetu, na hata kuwa zawadi yetu sisi ambao tuko leo kwa vizazi vya siku zijazo. Nashukuru KVDA, bwana director, MD, pamoja na directorate wote, na chair wake, kwa kuona ni vyema kutupatia nafasi kama shule ya msingi ya Nasokol kujumuika nao katika activity ya kupanda miti katika kaunti yetu ya West Pokot. Kando na sisi Nasokol Primary School, more schools here in Kapenguria constituency are going to benefit from these trees that have been distributed. Na leo tumekuja hapa on behalf of the other schools kufanya kitu inaitwa demonstration, na tumefurahi because the trees will be dispersed from the school here to other many schools within our constituency.